Ой, нацака куди вализа. Ой, нацака купила. Ой. Ani aku natu. Ai, mia mwezi ni beo kwa betimani yangu mara ya pili. Sitaki ukufa ya ukweli. Uwe, nataka kujimaliza. Uwe, nataka kujua. Uwe. Kani hakuna watu? Uwe. Yes, I mean. Yes, there's a student who wants to commit suicide. Nani yo? Sijui tisha. Ebu twende. Nani wewe? Wewe unafanya nini hapo juu? Nataka kutimaliza. Wacha ujinga, unataka kujua. Wewe ujinga. Kama unaruka ruka. Kama atabamka tarama. Kama unaruka ruka. Nikikuja hapo unajua mimi ni nani? Nikikuja hapo unataka kuponya nilipa deni yangu. Wewe, kama unaruka ruka tayari. Siacha sijiji. Kama unaruka ruka tayari. Kwa serious. Ruka. Wacha upande. Wacha upande. Kujiua kwa form 1 make sure umeruka hapo chini na umekufa kodi. Kama utakufa na kuua, unasikia? Mimi jana usiku akaniambia pocket money yangu ya 200 ya tamu yote na utasurvive. Sasa that is the reason. Chuka. Chuka. Ungekuwa umeruka kitambo, you're wasting time. Kuja, kuja nikueleke mahali utakufa vizuri. Kuja. Uko serious teacher? What? Umesema unataka kufa? Hii shule umetusumbua. Mbona tu hujaruka mbona? Umetumbua sana kuja hapa. Wewe bana hata ufanya pia. Beba hiyo, wewe. Beba hiyo. Kuja hapa. Sawa. Bana hata ufanya. Kuja hapa. Lazima nikueleke mahali utaruka vizuri. Nasikia? Ujinga umetumbua sana hii shule. Kuja hapa. Kuja hapa. Leo. Wale wanapeleka wapi? Kuja hapa. Hata uotaje. Kuja. Come. Let me show you where you're going to die. Unataka kujiua? Ndio umeleta that floor. Unataka kujiua? Hapa ndo utakufa vizuri. Unasikia? Hapa ndo utakufa vizuri. Unaona? Unaona vile ni mbali? Unaona vile ni mbali? Haya sasa fanya kinyo ulikuwa unafanya. Fanya kinyo ulikuwa unafanya. Mwalimu go back to class. Mwalimu ngoja. Go back to class. Atalipa deni. Young man. Sasa ulikuwa unataka kujiua, si ndio? Hapa sasa unaona vile ni mbali? Uko sawa hapa vizuri sana. You can now jump. Na ni ukweli, na ni ukweli singe kufia pale. Na if you don't die, I will kill you myself. One, two, three. Kuja, kwenda kwa ofisi, I kill you. Nisikilia mguu niende. Kuja hapa, shika. Wadaka tu mbaya. Kuja hapa, kuja. Kuja, kwenda kwa ofisi. Manazimu ulipe deni, utaona. Wee, kani kwa maku, kwa. Wee, kuja hapo. Kumbak, pijak apa? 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 Kumbak, p
Nibia pocket money yangu ya 200. Yaani mzazi wangu struggle and pay 200 alafu anibie mimi. Sasa unataka kujiulia hapo first floor? Mimi nigonge na hii gari mimi. Unadhani tuko na bill ya kulipa, tuko na bill yako ya mochari. Sawa? Ukona umesumbua hii shule. Ati mko na bill yangu. Wenda chini. Go down. Chini. Ameja kuniacha. Yaani mko na bill yangu ya mochari. Fanya hivi. Go and bring your mattress and your box. Nenda, you are going home. Nenda nikajiwea, nenda ujulia kwenye. Chukua po blazer yako. Nani mnataka nikufe kumbe? Go bring your mattress and your box. Chia, I was joking. Kimbia dom. Dom dile. I was joking. Go bring your mattress. Chia, I was joking. Kimbia. Wewe, nini muna, munafanya nini? Muna nitisha deni. Kwa box chini. Kwa class. I'm going to go to the house. Nifuate hapa. Sinishikie hii box hapa. Mimi ndio nilikuwa nataka kufa maniwewe. To my office. Na nini niliwaambia uingie class. Kuja hapa. Msome, kama na tuanze. Box hapo. Wakelea box chini. Sijao na wewe. To my office. Kuja hapa nipatie barua ya kwenda nyumbani. Ingia. Ingia.